Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa kutuleta hapa Njoro. Asante kwa kazi tumefanya siku ya leo. Tunaomba baraka kutoka kwako hizi kazi zote. Utubarikie ndio ziweze kufaulu katika mipango yetu yote. Tuko na basaka kuanzia kesho. Tunaomba Mwenyezi Mungu utupatie pasaka, tuweze kukumbuka yale mambo yaliyotendeka wakati wa pasaka. Yesu Kristo ambaye alizulubiwa kwa ajili yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu iwe ni kumbukumbu ya sisi wote kujua ya kwamba Mungu alitoa mwana wake wa pekee kwa ajili yetu kwa sababu unatupenda. Endelea kutushughulikia kama Wakenya. Tunaomba mapenzi yawe kati yetu kama wananchi wa taifa letu la Kenya, tukianza na watu wa hapa Njoro. Tunaomba kwa watoto wetu, kwa shughuli zetu zote, na kwa taifa letu lote, na kwa wananchi wote wa taifa letu la Kenya, utubariki katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Na sote tuseme amen. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, jameni, kueni na heshima kidogo. Wachaneni na masufuria kwa kichwa. Hata muweke sufuria kichwa siku ngapi, hata muandamane siku ngapi, gharama ya maisha haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Gharama itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba tunajua hapa Nakuru bado hamuna maji ya kutosha. Sawa sawa. Mnajua ile kisirani tulikuwa tumeletewa kwa sababu ya damu yetu ya Itare hapa, ambayo italeta maji hapa Njoro, italeta maji Molo, itatuletea maji Nakuru, itatuletea maji Rongai. Hiyo program ilikwama kwa sababu ya ujinga. Nyinyi mnanielewa? Lakini sasa ujinga tumetoa. Nilikuwa na rais wa kutoka pule Italia, ambao ndio walikuwa wametupatia pesa ya kufanya hiyo damu. Sasa mambo nimerekebisha, mambo iko sawa sawa. Hiyo damu tutakuja tuikamilishe na mupate maji. Nyinyi mnanielewa? Munipatie tu kanafasi kidogo. Hapa ndio tuweze kukamilisha hiyo mradi kwa sababu ni muhimu kwa maji ya watu wa Nakuru. Tuko na industrial city hapa Naivasha. Si ni kweli? Hiyo mpango ya Naivasha inaendelea. Lakini nimesema mbali na ile ya pale Naivasha, pia nimemwambia governor wetu huyu atafute shamba ingine hapa Njoro ekari 500. Na tayari nimepanga shilingi bilioni 1 ya kuja kuanzisha aggregation and industrial park hapa Nakuru, ndio tukuzanye yale mazao yote ya wakulima tuweze kupanga hapa, kuwe na storage, kuwe na agro processing, kuwe na value addition, tuongeze dhamana, wakulima wapate pesa kwa mfuko. Na ile mazao ambayo inaharibika kwa sababu ya kukosa cold room ama cold storage, ile mazao inaharibika kwa sababu hamuna soko ya sawa sawa, na wale mabroka na makatel wananyang'anya nyinyi mali yenu kwa sababu hamuna soko ya sawa sawa. Sasa tutapanga hapa industrial park, tuta aggregate mazao yenu yote, tuwapangie mambo ya storage, tupange mambo ya agro processing na value addition, na tuwapangie soko ili tuhakikishe kwamba kilimo inatuletea utajiri na inaweka pesa kwa mfuko yenu na inatusaidia kupanga ajira ya hawa vijana. Tafadhali lazima tuheshimu sheria za barabara ndio tusipoteze maisha ya wananchi. Tunawauliza jameni, tafadhali tuweze kutembea kwa taratibu na kwa njia ambayo hatutapoteza maisha ya wananchi. Tumekubaliana jameni? Watu wa Nakuru tumekubaliana? Mimi nataka nichukue nafasi hii niwatakie pasaka njema kesho, kesho kutwa, Jumapili na Jumatatu, na vile vile kwa Waislamu wenzetu ambao wamefunga pia tunawatakia mambo yao mazuri. Sote kama Wakenya tumeshirikiana na tutatembea pamoja. Tumewashukuru sana kwa kutukaribisha, na mjue tunawapenda sana. Tunawatakia baraka ya Mungu. Mungu awabariki sana. God bless you. Thank you very much.